Umejisikia umebarikiwa? Have you really felt that you have expressed your love and everything to the Lord? Have you had good time to interact with God? Yes, yenyu jameni. Have you had good time to interact with the Lord? Yeah, worship team, mumegonga hiyo kitu vizuri. We were to have somebody singing, but I'm worried about time. Yeah. So yule anaimba, atatusamehe. Bwana sifiwe. I want to be brief because I also wanted that after sharing the word, we can also have at least two sessions of prayer or short ones. But let me go straight to the word without much ado and be as brief as I can. My topic, or the title of what I want to talk about, is Attaining Protection and Victory in the New Year. We need to attain protection and we need to attain what? Victory. Mpaka to attain na to retain. Kuna kuattain na kuna retain. Mpaka to attain na to retain. Victory in the new year. I want us to look at three texts in the Bible. These three texts are the texts that are going to capture our theme and our message, because we are also setting a theme for the new year of 2021, which is going to go something like this: honoring the name of the Lord to maintain our state of victory in life. Bwana asifiwe. Honoring the name of the Lord to maintain our state of victory in other words, we cannot maintain the state of victory unless we honor the name of the Lord. Let's begin with that powerful verse, the one that I know many people know, Proverbs 18, verse 10. We want to begin with that on the screen. Proverbs 18, verse 10 is one of the texts that is going to be our referent text. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and are safe. Bwana asifiwe. 2021, hatujui imebeba nini. Inaweza kubeba vitisho, inaweza kubeba vitu ambavyo havieleweki. Inaweza kubeba anything ile inaweza kubeba. Lakini, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and are safe. So if 2021 is coming, and we are saying, come 2021. Bwana asifiwe. Nilikuwa pale na tunapoabudu, I was thinking of maneno ile tunaweza kusema. For example, nikisema karibu, unajua tujafika 2021 because tuko 31st of 2020. Karibu 2021. I was telling myself like that. And the end, you people say chini ya utawala wa nani? Chini ya utawala wa Yesu. Can we say that? Is that a good word? Karibu 2021. Kuna watu ambaye wajashika, wacha washike vizuri. Karibu 2021. 2021 inakuja. We only have a few hours to 2021. And we are saying we are not afraid. Tunaambia 2021, karibu 2021. Hiyo sauti yako haistui kadaimoni, hata kadimoni kamoja. Unaweza kutoa sauti ambayo hata kadimoni kakisikia kanasema, hey, hapa kuko moto. Karibu 2021. Kuja 2021.
chini ya utawala wa chini ya utawala wa Yesu. Amen. The name of the Lord is a strong tower. The Russians run to it and they are safe. Bwana Yesu asifiwe. The other verse that is going to be our reference through 2021 is going to be Psalms 20, verse 7 and 8. These are also verses that we are very conversant with. Psalms chapter 20, verse 7 and 8. Let's go to Psalms 20, verse 7. This is what it says. Some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of the Lord our God. Kuna wale wanategemea magari. Chariots are actually magari ya farasi. Wanategemea magari ya farasi. Kwa sababu wakati andiko hilo lilikuwa likiandikwa, hayo magari ya farasi ndiyo yalikuwa yanasemekana yale yako up to date. Ndiyo yalikuwa ya mbele. Na ndiyo yalikuwa yenye nguvu. Na ndiyo watu walipokuwa wakienda vitani, walikuwa wakitegemea na wakiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa, labda si magari ya farasi, lakini kuna vitu ambavyo watu wanategemea, ambao ndio watu wanafikiria itawasaidia, wanafikiria itawaokoa, wanafikiria itawapeleka mbele. Some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of the Lord our God. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi yale yatakuja na yale yatatokezea, yawe mawimbi, yawe dhoruba, whatever they will be and whatever they can be, we will not make a mistake and then start trusting in chariots. We are not going to make a mistake and start trusting in horses. We will know where to put our trust. And our trust must be in the name of the Lord our God. Verse 8. These people, hawa watu ambaye wanategemea magari na wanategemea mafarasi, they are going to be brought to their knees and they are going to fall. But we will rise up and we will stand firm. Bwana asifiwe. Wanaotegemea magari, wanaotegemea mafarasi, wanaotegemea technology, whatever it is, wanaotegemea mambo ya ulimwengu na utaalamu wa ulimwengu huu na umaarufu ya mambo ya ulimwengu huu, Biblia inasema wataanguka kwa magoti yao. Lakini sisi tutainuka na tutasimama katika hali ya udhabiti. Praise the Lord. We will rise up and stand firm. Bwana Yesu asifiwe. Then the last text that I want also for us to hold as a reference in 2021 is 1 Samuel chapter 2 and verse 30. 1 Samuel chapter 2 and verse 30. This is what it says. Therefore, the Lord, the God of Israel, declares, I promised that your house and your father's house would minister before me forever. But now, the Lord declares,
Far be it from me. And the statement that I really like is that last one. Those who honor me, I will do what? I will honor. But those who despise me will be what? Will be disdained. Bwana Yesu asifiwe. Of course, this text is talking about the house of Eli the priest. And what happened? Well, mambo yale vijana wake walifanya. Na vile walidharau utumishi. Na vile walikasifu jina la Mungu. Na mambo yale walitenda hata kama mwito wa Mungu ulikuwa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatuma ujumbe na anasema tayari nilikuwa nimeahidi ya kwamba nyumba ya baba yako itahudumu mbele yangu milele. Lakini sasa Bwana anasema hivi, iwe mbali kwangu kwa sababu wale wananiheshimu na mimi nitafanya nini? Na mimi nitawaheshimu. Lakini wale ambao hawaniheshimu, those who despise me, na wao watakuwa disdained. Amen. Wataondolewa, watadharauliwa, wataachiliwa, whatever it is. My brothers and sisters, these verses or this text are going to be our reference text. They are going to be our reference text as we hold on to this theme that is going to say that our target, our focus in the new year of 2021 will be to honor the name of Jehovah. Bwana asifiwe. To honor the name of the Lord. Because we know that when we honor the name of the Lord, we will maintain our state of victory. Kama wewe utaheshimu jina la Bwana. If you are going to honor, if you will honor the name of the Lord, in this year that is going to come within a few hours, if you are going to honor the name of the Lord, I can give you a promise based on the Bible that you are going to retain victory. You are going to attain victory. Praise the Lord. I want to remind us that as the last days come to close, we know that great challenges will arise and the faith of many will be shattered. I am talking about the last days coming to a close. Tayari tuko nyakati za mwisho. Zile siku za mwisho ziko tayari. Kulingana na Biblia, hizo siku zilianza wakati ule wa Pentecoste. Because the Bible says, in the last days, I am going to pour my spirit upon all flesh. So hizo siku za mwisho zilishaanza. Na zimekuwa zikiendelea. Hata sasa zinaendelea. But they are coming to a close. Bwana asifiwe. Zinafikia ukingoni. Zinaendelea kumalizika. Na wakati hizi mwisho, siku za mwisho, they are coming to a close, challenges are going to arise. You are talking about corona. Hiyo ni shadow. Ambia jirani, hiyo ni shadow. Unajua tukisema hiyo ni shadow, naona kama unashangaa. Hiyo ni shadow. Kwa sababu tukiangalia katika Bible, na tunaona ya kwamba changamoto zitakuwa so much that some people will not even go on with the faith. Hawataendelea. Watapata njia ya kumkosoa Mungu. Watapata njia ya kumkasirikia Mungu. Watapata njia ya kuachana na Mungu. Kwa sababu mambo yatakuwa magumu. And yet
That is not a surprise. It is not coming as a surprise, because it is already there. It is already there in the Bible. Mambo yakiwa mbangumu, mbona unastuka wewe? Unastuka na Bible sayari mesha sema. Bwana Yesu asifiwe. Na vile hizi siku za mwisho zinaenda ukingoni, the forces of darkness are on a frantic move to cause much havoc as possible. They know that Jesus is coming soon. Mapepo wanajua kuja kwa Yesu mekaribia. Kwa hivyo na wao wanasema saa zetu zimebaki zikiwa haba, zikiwa chache. Sasa wanaamua ya kwamba wanataka kuharibu jinsi wanavyoweza. They want to cause as much havoc as they can. They want to cause a lot of havoc. And my brothers, that's why Christians must remain strong and victorious. Praise the Lord. As the tension continues to mount, tension. Unajua watu wanafikiria kwamba tension italegea. Watu wanafikiria tension italegea. Watu wanafikiria ya kwamba mambo itatulia. Watu wanafikiria mambo itapoa. Watu wanafikiria mambo itakuwa sawa. But the tension, if you are thinking it is reducing, it is not reducing. The tension is going to mount. It is going to be tighter, and it is going to be tighter. Praise the Lord. And yet, the tighter it becomes, the more firm we should stand. Bwana asifiwe. The more strong we should be. And how will we be strong? Izo mistari tatu ambazo tumesoma zinatupatia reference. The name of the Lord is a strong tower. Shetani aruke, aburuke, apasuke, afanye nini, whatever he will do, the name of the Lord is a strong tower. The Russians run to it and they are safe. Bwana asifiwe. I love you. Psalms 20. Some trust in chariots, some in horses, but we are not going to make that mistake. We won't make the mistake of trusting in chariots and horses. We are going to trust in the name of the Lord our God. Bwana asifiwe. What happens when we trust in the name of the Lord our God? We will rise. According to verse 8, tutainuka, we will arise. And we will stand firm. We will arise. And we will stand firm. And we must know what it is to honor the name of the Lord. Kwa sababu wanasema wale wanamheshimu na yeye atafanya nini? Na yeye atawaheshimu. Wale ambao wameamua wataki kumheshimu na yeye atawatupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, having honor for God's name involves several things. Mutu yule ataheshimu neno la jina la Bwana. Namba moja, mpaka amjue Mungu mwenyewe. Huwezi kuheshimu jina lake kama humjui. Mpaka umjue. Ile kumjua unamjua ndio inafanya umpe heshima ile unampata. Mpaka umjue katika hali ya utakatifu wake. Mpaka umjue katika hali ya haki yake. Mpaka umjue katika hali ya omnipotence. Ya kwamba yeye ni Mungu mwenyezi, anaweza, hakuna asiyeweza. You give God honor because you know him. You know his holiness. You know his righteousness. You know his omnipotence.
You know his omniscience. Hizo vitu kama ujui, hata kumheshimu Mungu itakuwa ngumu kwako. Kwa sababu utashindwa unamheshimu vipi. Lakini ukijua hizo basi kumheshimu inakuwa rai, inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wala kuheshima ni wale ambaye lazima wawe wanawasiliana naye. You must have intimacy with him, you must have fellowship with him. Bwana Yesu asifiwe. Sangine unaongea juu ya Yesu, na unaongea juu ya wokovu. Na watu wanashindwa unaongea juu ya nini? Kwa sababu hao watu hawaelewi ile undani mko naye na Bwana. They don't understand the intimacy. They don't understand the fellowship. And people who honor the Lord are those people who have had fellowship with him. Praise the Lord. Ndiyo kwa sababu ulisikia Daudi akasema kama ayala anavyoona kiu juu ya maji ndivyo ninakuonea kiu Mungu wangu. Amen. Eh? Yani wamekuwa na ukaribu na wameinteract na Mungu na amejua utamu wa Mungu na amejua furaha ya kuwa na Mungu mpaka anasema Mungu kama vile ayala anasikia kiu juu ya maji ndivyo ninakusikilia kiu. Amen. If you are going to honor the Lord, you have to be humble and obedient before him. Watu ambaye hawawezi kumtii Mungu, kukosa kumtii Mungu kwenyewe ni kutokumheshimu. Wakati umtii Mungu, tayari you have dishonored his name. When you don't obey him, you have already dishonored him. When you don't believe him, you have already dishonored him. Praise the Lord. So we honor him because we know him, because we are in intimate with him, because we are obedient to him, and because we have total faith in him. Bwana Yesu asifiwe. These are the things that make us to honor the Lord. Amen. These are the things that makes us to honor the Lord. And of course, because bado kuna jumapili zingine, na nyakati zingine, za kuongea kwa hiyo theme yetu ya honoring the name of the Lord. Today I don't have that much time to talk a lot about it. I don't have that much time. But let me take you to somebody called David in the book of 1 Samuel chapter 17. As I close up, because in closing up, there is a short prayer that I want us to make before I invite two of our leaders also to come and lead us in prayer, because also we don't want to go too much away from time. Please go to 1 Samuel chapter 17 verse 43. Can you go to verse 43? 1 Samuel chapter 17 verse 43. Now begin from verse 45. David said to the Philistine, this is what David said to the Philistine, the man called Goliath, ambaye alitisha watu. In fact, the Bible says for 40 days, 40 days each day, alikuwa anakuja na anasema nyinyi wa Israeli, akunya hadi ya vita, tafuteni mtu moja kati yenu mtume akuja apigane na mimi. That is the story that the man had. And he kept on that story until David, when he came to bring food to his brothers, he heard this man speaking. And he could not stomach what was going on. Aliona huyu mtu anamkasifu Mungu. Huyu mtu hana heshima hata kwa Mungu. Huyu mtu amejiona kwamba hakuna mtu anaweza kumpinga. Na hakuna mtu anaweza pigana naye. Na ile you know, ile imani ambaye Daudi alikuwa naye
Kule kumjua Mungu alikuwa anamjua Mungu ilimfanya akasirishwe sana na matamshi ya huyo mtu. Mpaka akaamua mkiogopa. Nyinyi ndugu zangu mkiogopa, Mfalme Sauli ukiogopa, nyinyi wanajeshi mkiogopa, hata kama mimi ni kijana na sijatokea kwa uwanja wa vita tena, huyu mtu hawezi kuruhusiwa aendelee na hiyo matusi yake. Mimi kwa sababu ya kumjua Mungu yule ninamjua, na kujua kwamba jina lake liko na nguvu, na kujua ya kwamba ako na uwezo, sitanyamaza na sita kimya na sitapuuza na sitaenda nijifanye sikusikia mambo yale amesema, nimesikia yale amesema. Kwa hivyo Daudi akajibwaga uwanjani kwenda kupigana. Sauli akamwambia, wewe ni kijana, hujapigana hata katika vita. Lakini akamwambia, mimi ninatumikia Mungu yule amenirescue many times katika hatari, and even now atanirescue. Sauli akampatia nguo za vita, zikawa ni mzito sana. Akasema, hizi hata sijazoea, sitaenda kupigana hizi, wacha niende nipigane na zile ile kitu nimezoea. So akaenda kuchukua mawe tano na ile kombe alikuwa naye, na he went to face Goliath with that sling. Alienda ku face Goliath, and everybody was looking at this young man, this young man who had never fought before in the warfare. Mtu ambaye alikuwa ameachwa tu achunge kondoo, hata hakurudi kuambia baba yake alipeleka chakula. Amekasirishwa na matamshi ya huyu mtu, na akasema, kama Mungu yuko, kama Mungu ako hai, kama Mungu ako hai na Mungu anasikia, madharau kama hii haiwezi kuruhusiwa. So the man went to fight Goliath. Na hata Goliath alipomwangalia akaona hii ni kama mchezo. Yaani ni nani huyu ametuma? Who is this guy? Na kwanza anakuja na fimbo, na anakuja na hiyo kombeo. Na he's looking at him, is they seeing this guy is too young. Eh? He has got no armory, hajavaa machuma, hata hana nguvu ya kutosha. Sasa hii ni mambo gani? Ndio sasa naye ile mstari ya 43 tunaona Goliath akiongea akimkashifu Daudi. Lakini look at what David said, in verse 45. David said to the Philistine, and this is what I am happy about. This is what I am happy about. Praise the Lord. You come against me with a sword, and you come against me with a spear and a javelin, but I am coming against you in the name of the Lord who? Almighty. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The God of the armies of Israel whom you have defied. Verse 46. This day the Lord will hand you over to me. You are looking at me. You are saying, I'm just a boy. I don't have armor. Hata nimebeba fimbo kama mtu anakuja kupiga umbwa. Lakini God is going to hand you over to me. And I'm going to strike you down. I'm going to cut off your head. Today I will give your carcasses, the carcasses of the Philistine army, to the birds of the air and the beasts of the earth, and the whole world will know that there is a God in Israel. Bwana Yesu asifiwe. The whole world will know that there is a God in Israel. Enda, songa mele. All these people who are gathered here, they will know that it is not by sword, it is not by spear that the Lord saves. The battle is the Lord's. And he's going to give all of you. Nyinyi ambaye mmezingira hapa, mukija mukiangalia,
Mukingojea kuona vita ya watu wawili, mutajua ya kwamba vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Na ya kwamba yeye upeana, he will give the battle is his and he will give all of you into our hands. Nyinyi wa Filisti ambaye mko hapa, nyinyi wote mutapeanwa mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge mbele. As the Philistine moved closer to attack him, David ran quickly towards the battle line to meet him. He was not afraid. Alikimbia, reaching into his bag and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sunk into his forehead and he fell face down on the ground. So David triumphed. David alishinda over the Philistine with a sling and a stone, without a sword. Praise the Lord. Without a sword in his hand, he struck down the Philistine and did what? And killed him. David ran. Si amemugonga. Jiwe kaingia. Jamaa kanguka. David ran and stood over him. He took hold of the Philistine sword. Akaleka ile upanga yake alikuwa akifikiria ati ni nzito sana ati tamaliza Daudi, ndio Daudi akatoa. He drew it from the scabbard. After he killed him, he cut off his head with a sword. And when the Philistines saw that their hero was dead, they turned and they ran. Bwana sifiwe. Wakakimbia. Wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. He took hold of the Philistine sword, drew it from his shield. After he killed him, he cut off his head with a sword. When the Philistines saw that their hero was dead, they ran. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maybe tuachie hapo kwa sababu story inaweza kuendelea sana. Amen. It is David's high regard for God's name that enabled him to be victorious over Goliath the giant. Heshima na kuelewa ile Daudi alikuwa naye, akijua ya kwamba jina la Bwana ni lenye nguvu, na sio ya kuchezewa, na sio ya kutukanwa. Wapendwa, hili ndilo lilifanya Daudi akasirike na amwe kupigana, na alikuwa akipigana akijua ya kwamba huyu Mungu hawezi kumlet down. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaheshimu jina la Mungu, ndugu yangu, Mungu hawezi kukulet down. Kama unatukuza jina la Mungu, ndugu yangu, Mungu hawezi kufanya nini? Hawezi kukulet down. Hiyo ukweli ndio Daudi alikuwa naye. Akajua hii mambo ya vita si kwa sababu mtu akona upanga kuliko mwingine, si kwa sababu mtu amevaa chuma, kwa sababu Goliath trusted in his size. Unajua Goliath alikuwa anaona vile yeye ni kipande la mtu. He trusted in his size. Not only his size, he trusted in his military experience. Amepigana vita moja baada ya mingine na kaua watu na kamaliza watu. Praise the Lord. Goliath even trusted in the special armor that he had. Jamaa amevaa chuma kwa kichwa, amevaa chuma kwa kifua, amevaa chuma kwa mikono, amevaa chuma kwa miguu. And he was telling himself, how can this guy with a stick come na nikate nikiwa na hizi chuma, na hii uzito niko naye, na hii nguvu niko naye? So he trusted in his size.
He trusted in his military experience, and he trusted in his amari, special amari, akifikiria ya kwamba zitamuokoa. Lakini Daudi alienda kupigana naye katika jina la nani? Katika jina la, na akatangazia wale wote walikuwa hapo, akawatangazia, na akatangazia Goliathi mwenyewe, wewe uko na panga, wewe uko na mkuki, wewe umevaa vile umevaa, na unakonekana vile unaonekana, lakini leo Mungu atakuweka mkononi mwa kwa sababu mimi siji kwako kwa hizo vitu uko nazo. Na ukiona nimebeba fimbo, usione ati nimekuja kwako kwa jina la fimbo. Na kama nimebeba mawe, usione nimekuja kwako kwa jina la mawe. Mimi nimekuja kwako kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Huyo Bwana ndio umemdharau, ndio umemtusi, ndio umejaribu kuonyesha ya kwamba Waisraeli hawawezi, na hata Mungu wao hawawezi, na hakuna mahali wataenda. Praise the Lord. Praise the Lord. I don't know whether that is getting into your system. Eh? David went to fight Goliath in the name of who? In the name of the Lord. Hilo jina la Bwana alishikilia ndio lilimpatia ushindi. Na yeye alijua kwa sababu hiyo jina ilimulinda, ilimprotect throughout his life. Many times he was almost being killed, but that name protected him. That name kept him safe. That name made him to be a victor. And I'm saying that name can make you a victor. That name will protect you. That name will overcome for you. Iyo jina ndio itakushindania. Na iyo jina ndio itakulinda. Iyo ndio kwa sababu tunasema karibu 2021. Kuna wale wamesahau tayari. Karibu 2021. Karibu 2021. Chini ya utawala wa Yesu, kwa sababu sisi tunaingia 2021 sio kwa jina yetu na masomo yetu na maarifa yetu na kujua kwetu na utaalamu wetu na umaarufu wetu. Tunaingia 2021 katika jina la Bwana, katika jina la Bwana, chini ya utawala wa nani? Chini ya utawala wa Yesu. Wacha tuseme mahubiri ifike hapo, kwa sababu isipofika hapo tutakuwa tumeruka. Hayo mengine tutasema baada. Bwana Yesu asifiwe. So as we get into 2021, the first thing that I want you to do is to make a commitment that you are going to honor Jehovah's name in this year. Hiyo ndio commitment number moja. Nitaheshimu jina ya Jehova. Nitaheshimu jina la Bwana. Nitampa jina la Bwana heshima zote ambazo zinahitajika. Amen. Because that is what I'm going to ask you to do when we stand up to pray. I just want you to tell yourself within that if there is anything you are going to do in 2021, you are going to honor the name of the Lord. Utahakikisha hiyo neno la Bwana, hiyo jina la Bwana limeheshimi. Usikasifu, usiharibu. Unajua anasema profaning. Profaning ni kuchafua. Usiwe ati wewe unasemekana umeokoka, lakini tabia zako na mambo yako is profaning the name of the Lord. Hapana.
Matendo yako na tabia yako isichafue jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So after making the commitment to honor Jehovah's name, I will want us to present to him the areas that we want him to give us victory in the new year. Unajua kule katika 2020 hii tuko, kuna vitu tu ambazo zimekuwa ni kama zimekusumbua. Umepigana nazo na zimekaa ni kama hazikupatii nafasi. Imagine Daudi alikuwa na confess kitu ile hata haijafanyika. Anaenda kiconfess. Leo wewe Goliathi, wewe pasipo kujali ukubwa wako na silaha yako na mavazi yako, leo Mungu atakuweka mkononi mwangu. Nitakuweka chini. Na nyinyi wa Filisti ambao mmekodoa macho mkiniangalia, Bwana atawaweka kwa mkono yeye. David was making a confession. Anasema kile anaamini Mungu atafanya, akijua ya kwamba jina lake ni kuu, jina lake ni lenye nguvu, jina lake ni la maana, na akajua ya kwamba Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. So the part of the prayer that I want to lead as before I get out of here is that prayer where people are saying, God, in this year 2021, mimi jina lako nitaliheshimu. And the other one is where somebody is going to confess, wewe kitu umenisumbua, lakini sasa Bwana amekuweka mkononi mwangu. Present to the Lord those things that you want him to give you victory. And if he gave David victory, he's going to give you victory. Kama huyo Goliathi alianguka mbele ya Daudi, hata hiyo mambo itaanguka mbele yako. Na hiyo panga ilikuwa imebeba na kuja kukukata naye, wewe ndio utatoa. Na wewe ndio utakata kichwa ya? Na wale wa Filisti wengine walikuwa hapo ma spectators, watakimbia, watatoroka. Praise the Lord. Proverbs chapter 16 verse 3. Proverbs chapter 16 verse 3. As tukiletewa hiyo kwa screen. Is it spiritual strength that you need? Can you speak it before the Lord? Is it success and growth in your business or in your ministry? Can you speak it before the Lord? Is it getting good employment? Can you speak it before the Lord? Is it connecting to a good marriage partner? Can you speak it to the Lord? Is it healing in relationship, whether it is spouses or parents and children? Can you speak it to the Lord? Hiyo area ambaye Mungu unataka Mungu akupatie ushindi, can you speak it to the Lord? Praise the Lord. Praise the Lord. Why are you doing that? You are doing that because Proverbs 16:3 says, commit to the Lord whatever you do, and your plans will do what? Will succeed. Amen. Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. Commit. First of all, you are telling the Lord, mimi nitakuheshimu jina lako. Hiyo ndio commitment unafanya. And if you will do it, then you can tell the Lord, as I honor your name, give me victory here. Give me victory here. Give me victory here. And God will give you victory in those areas. Praise the Lord. I have to be brief. I have to be brief and I have to stop there. I want to believe ya kwamba we have understood. We are telling ourselves that our theme in the year 2021 is honoring the name of the Lord. Why are we honoring the name of the Lord? So that we may
maintain victory in our life. Praise the Lord. And I believe this is a powerful theme, eh? It is a powerful theme. It is a theme that if we can run with realistically throughout the year, kuna mambo tu tutaona makubwa sana. And then we can confess like David that God is giving us victory. Amen. Can you stand on your feet? Can you stand on our feet? I can see that ni kama tutasonga mbele kidogo in terms of time, but this is not a long prayer. I'm not even calling the worship team here. I just want to understand that you have understood to the message that we are sharing, and that you are ready to go. To go where? To go in the sense of telling yourself, I'm going to honor the Lord, and then telling the Lord, nataka ushindi hapa na hapa na hapa na hapa. Na huyo Mungu alipatia Daudi ushindi, atakupatia ushindi. Praise the Lord. Why don't you just open your mouth? Why don't you just take this short time to talk before God? We are before you, everlasting God, everlasting Father, the God who has been with us in the year of 2020, the God in whom we are trusting as we get into the year 2021. Oh Lord, oh Lord, oh Lord our God, oh Lord our God, I make a commitment to honor you. I make a commitment to honor you, Lord. I make a commitment to honor you, Lord. I make a commitment to honor you, Lord. Honoring you is what is premium. Honoring you is what is premium. Honoring you is what is important. At such a time, oh God, honoring your name, we will honor your name. We will honor your name in our characters. We will honor your name in our behavior. We will honor your name in our speech. We will honor your name the way we conduct ourselves. We will honor your name every day. We will honor your name at night. We will honor your name, oh God. We will honor your name. And you have said, everlasting Father, that those who honor you, you are going to honor them. Those who honor you, you are going to honor them. Our Lord and our Savior, those who honor you, honor them, our Lord. Honor them by fighting for them. Honor them by protecting them. Honor them by giving them victory. Honor them by opening doors for them. Honor them by opening doors for them. Honor them by doing great things in their life. Honor them, our Lord. Honor them, our Savior. Honor them, our Master. In the name of Jesus, we will honor you. I will honor you, Lord. I want to honor you, Lord. I will submit to you, Lord. I will humble before you, Lord. I will submit to you, Lord. I will honor you, Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, receive the honor of your people in the new year. Receive the honor of your people in the new year. Pokea heshima zetu. Pokea heshima kwa jina lako. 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 Asante Mungu. Asante kwa ushindi utakaopeana. Asante kwa ushindi. We thank you for the victory in whichever area has been challenging, whichever area has been challenging, whichever area has been problematic. We are trusting you. We are seeing your victory. We are seeing your victory. We are seeing open doors. We are seeing open doors.
We are saying up and down in the name of Jesus. We are saying growth. We are saying spiritual growth. We are saying growth in the ministry. We are saying growth in the ministry. We are saying growth in the ministry. We are saying divine connections. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Goliath wanaanguka. Goliath is coming down. Goliath is coming down. Goliath is coming down. Our enemies are coming down. My enemies are coming down. Our enemies are coming down. Our challenges are coming down. You have brought them down. You have brought them down. Because the battle belongs to you. Vita ni vyako. Vita ni vyako. Vita ni vyako, Bwana. Vita ni vyako. Vita ni vyako. Tunakiri ushindi. Tunakiri ushindi. Tunakiri ushindi. Tunakiri ushindi. Tunakiri ushindi. Katika jina la Yesu 2021, chini ya utawala wa Yesu, tunakiri ushindi. Tunakiri ushindi. Tunakiri ushindi. Tunakiri ushindi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuanzia Januari. Kuanzia Januari. Mpaka Disemba. Kuanzia Januari. Mpaka Disemba. Kuanzia Januari. Mpaka Disemba. Tunakiri ushindi. Tunakiri ushindi. Tunakiri baraka. Tunakiri baraka. Tunakiri. Tunakiri madaraka. Tunakiri promotion. Tunakiri kuinuliwa. Tunakiri wema wako. Tunakiri baraka zako. Asante Bwana. Asante. Asante. Jina lako niko. Jina lako niko. Jina lako linaweza. Jina lako linaokoa. Jina lako linalinda. Jina lako linaokoa. Jina lako linalinda. Jina lako linaokoa. Jina lako lina nguvu. Jina lako linaweza. Jina lako ni lenye nguvu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante. Asante kwa mwaka mpya. Asante kwa yale utatenda. Asante kwa ushindi wako. Asante kwa baraka yako. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa ufunuo wako. Asante kwa mambo yale utatenda. Asante Mungu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante. Tunatazamia mwaka. Tunatazamia mwaka mpya. Tunatarajia mwaka mpya. Tunaangalia mwaka mpya. Tunaona mkono wako. Tunaona nguvu zako. Tunaona ushindi wako. Tunaona baraka yako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh Lord, we give you glory. Oh Lord, we magnify you. We honor your name. We give respect to your name. We lift up your name, oh God. Your name is a strong tower. The Russians run to it and they are safe. We will not trust in chariots.
We will not trust in horses. We will trust in your name, because your name will give us victory. Your name will give us victory. Your name will give us victory. Father, we thank you. Thank you for hearing our prayer, each one of us. Thank you for the plans, the good plans that you have for us. Utatutendea mema, utatutendea makuu. Asante Mungu wetu. Katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Tumpigie Bwana makofi. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Amen.